Kwa majina naitwa former Councilor Shabi. Leo tuko hapa. Jibu moja peke yake kwa rais wetu mpendwa, rais wa Wakenya milioni 50. Rais, wewe sio rais wa Rift Valley na Central. Wewe ni rais wa Wakenya milioni 50. Watu wamekuja kwako na wanatoa kilio chao, wewe unawasikiza haraka bila upande wa pili kusikiza. Mr. President, katiba ya Kenya inasema kila mwananchi ana haki ya kupata maji safi, elimu na matibabu. Leo vipi unageuza katiba mwananchi awe mwendawazimu na awe mzombi? Hatukubali katika nchi ya Kenya yoyote yule ya kwamba atatulazimisha wapwani kuweza kutumia vitu ambao inaharibu vijana wetu. Mr. President, umesema ya kwamba utamtuma waziri wako wa kilimo kukaa na viongozi wa Mombasa. Na nasema hivi, hatuna haja na waziri wa kilimo kuja Mombasa. Tunakuhitaji wewe uje Mombasa ukae na viongozi wa Mombasa. Waziri wa kilimo kutoka huko huko. Kwa hivyo Mr. President, wewe ni mtu mchaji Mungu na unaenda kanisani. Biblia na Kurani inasema atakapokujia mtu upande mmoja ni lazima usikize upande wa pili. Mr. President, watu wa Mombasa hawatakubali kabisa, na usifikirie pengine tumekukosea heshima. Sisi tunakupenda. Leo hii umekuwa Nairobi University kwa sababu kuna mgombano mkubwa kule baina makundi mawili, na umeenda kutatua, lakini mgombano yetu unataka kutumania waziri. Waziri hatumtaki hapa, wala atokaa naye hapa. Sisi tunakutaka wewe uje katika huu mji uone, utembee Port Reitz, utembee kwa Mama Amina, utembee kila kituo cha wendawazimu, ndio ujue nini maana mgokaa sumu katika mji wetu wa Kenya. Kwa hivyo Mr. President, sisi tunakuheshimu sana. Nawaomba viongozi wote katika mji wa Pwani, tushirikianeni pamoja, wakati ni huu. Sisi hatuna chuki na Waembu, hatuna chuki na mtu yoyote. Mr. President, hii mboga hii ambayo inaitwa mgokaa ingekuwa inaenda kwako Rift Valley, wewe ungekuwa mtu wa kwanza kwenda kuizuia, na watu nyumbani watakubali. Kwa hivyo hii mboga hatuitaki katika mji wa Mombasa. Kwa vyovyote vile, gavana ni mtu mmoja na wapwani ni milioni mbili. Tutainuka, tutazuia sisi kama walivyofanya wa Central, wakavunja mabaa, wakavunja maklabu, na sisi tutawazuia biashara hii katika huu mji usiweze kufanyika. Kwa hivyo Mr. President, wewe ni rais wetu, tunakuheshimu. Karibu Mombasa, kuja ukae na viongozi wetu, Mama Zamzam iko hapa na wengineo, ili tuweze kujenga mji wetu, kuokoa watoto wetu wenda wazimu na mazombi katika mji wetu. Leo hii watoto wa junior secondary hawako bakasini. Kwa sababu gani? Walimu wamefanya nini? Wamegoma. Wewe unawasikiza Waembu, unawacha masala ya elimu. Na kuomba Mr. President, wachana kazi hiyo kwanza, kuja Mombasa. Na tunatoa amri kwa viongozi wote katika Pwani, mboga hii ya sumu haitopita. Hii maamuzi sio ya Abdul Somad na Sharif Nasser, ni uamuzi wa wapwani milioni mbili waliotoa na viongozi wetu. Mungu awaweke. Asalamu alaykum. Kwa majina naitwa Nusura Mwenye Kimoswa, nawakilisha wadi ya Mtongwe ndani ya Likoni sub county. Mimi nataka kuzungumza pia kama mama. Nataka kukuambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, sisi pia Mombasa ni wananchi huru katika nchi huru ya Kenya. Hata sisi pia tuna haki zetu, hata sisi tuna haki ya kujitetea mahali ambapo tunaona tunaumia. Tunakuambia wewe kama rais wetu wa Kenya, usisikize mahali pamoja. Umeenda kusikiza Wameru, njoo usikize pia wana wa Mombasa kilio chao. Njoo wasikize wana Mombasa wanasema nini. Tuna uchungu na watoto wetu, tunaletewa majani ambayo kuna shekhe mmoja amesema ni mboga, eh? Tunaiita mboga kwa sababu ni majani ya green. Watoto wetu wanakula majani mabichi, majani ambayo pia yako na sumu. Watoto wetu hawalali, watoto wetu wanahangaika, watoto wetu wamekuwa wenda wazimu, watoto wetu wamekuwa hawaoi, watoto wetu wako na mapungufu pia ya tendo la ndoa, samahani kwa kusema hivyo. Lakini ni kwa sababu ni vitu ambavyo
vinawatokelea watoto wetu. Sisi tumesema mogokaa ni sumu na tumeukataa mogokaa ndani ya Mombasa. Na tuna haki pia sisi kama wana Kenya kukataa kile kitu ambacho hakitujengi, kinatuharibia watoto wetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, umewasikiza Wameru, njoo Mombasa, kaa na viongozi wa Mombasa. Kuna viongozi wengi, kuna mashehe wetu ambao wanalia na wamesimama kidete kuupinga mgokaa. Na wanapinga kwa sababu si kwamba wanasema wanataka kuharibu biashara ya Wameru ama wa Embu. Wanalilia watoto wetu, wanalilia umma wetu wa Mombasa, umma wetu wa pwani unaangamia. Sisi tumeiangalia kwa mbali. Ikifika miaka 25 inayokuja, tutakuwa hatuna watoto, tutakuwa hatuna vijana, tutakuwa kina mama wengine pia hawawezi kupata watoto. Hayo mengi ya mama chache, tunakulilia wewe kama rais, njoo Mombasa ukae na viongozi wa Mombasa. Asante sana na Mwenyezi Mungu atubariki sote. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Ahmed Medo kutoka Lamu County na nawakilisha vijana katika bunge la Lamu. Kwanza ningependa kutoa pongezi na shukrani za dhati kwa viongozi wetu. Ni hatua gani wataweza kuchukuliwa mfano wa fine kubwa ama kifungo ambayo itaweza ku minimize ili jambo la mgokaa? Jambo lingine, tumekuwa tukifuatilia katika mitandao, magavana wetu wamechukua hatua kutulinda sisi sote wananchi wao. Na kule tumeona viongozi wa Embu nao badala ya kueleza hoja zao kwa nini mgokaa unafaa kuuzwa kwa watu wetu wa pwani, wameanza na matusi. Wametukania viongozi wetu. Kitu tunaomba, sisi ni wapole, sisi ni wangwana, lakini heshima idumu kwa watu wote. Jambo la pili, tumemsikia mbunge mmoja kutoka Embu alifanya maandamano, akatia hamasa kwa watu wake kwamba yeye atashindikiza yale malori yanaoleta mgokaa huku pwani na atahakikisha mgokaa umeingia. Wacha nikwambie, naomba magavana wapumzike, wabunge wapumzike, niachiwe mimi hilo swala. Huyo mbunge ikiwa atakuja na speed ya 80 kilometers, tutamregesha huko kwao na 240 kilometers per hour. Jambo la tatu, mimi ni staunch member wa Kenya Kwanza. Mimi na niko katika chama cha ANC na namsupport rais kwa agenda zake, lakini ikifika kwa agenda za watu wetu, ikifika kwa masuala ya watu wetu, hasa mimi kijana, nikiangalia vijana wenzangu wamekosa mwelekeo, my friend, hiyo ndio inakuja number one kuliko mtu yote. Na kitu naomba kwa President Ruto, we demand a fair hearing. Vile umewasikia wale, na sisi pia tunataka utusikie. Hatutaki utuletee waziri ambaye yeye mwenyewe agenda number one ni miraa na mugoka. Tunataka sisi pia utualike State House, so that kwa sababu tunajua State House, kwa sababu tunajua tukiingia State House hatutoki patupu.